Asante. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wanahabari kwa muda wenu na wakati wenu kwa kipindi hichi. Lakini niseme tu jambo moja kwamba sisi kama wachezaji wa Singida Black Star kiukweli tuna hali nzuri na tupo kwa ajili ya mapambano katika mchezo wetu wa kesho. Naamini tutakuwa mchezo mzuri, tunakaribisha kwa wingi, mje mpate burudani na naamini wana Zanzibari hatujakosewa kuletewa mchezo huu katika ardhi yenu. Kwa hiyo mje kwa wingi, nadhani mtapata mchezo uliokuwa bora sana. Of course, kwanza kama ambavyo umetangulia kusema, ni mchezo wangu wa kwanza toka ambapo nimetoka katika wajili wangu wa msimu uliopita. Kwa upande wangu najisikia faraja sana kwa sababu nimetoka kwenye klabu ambayo kwa asilimia kubwa nimepata nayo mafanikio. Lakini kama unavyojua maisha yetu ya mpira, unapomaliza kariera yako sehemu fulani, unapokwenda sehemu nyingine, basi unaanzisha maisha mengine yaliokuwa mapya zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwangu mimi ni faraja kubwa sana, lakini yaliyopita si ndwele, sasa tugange yajayo. Sasa natumikia wana Singida Black Star, kwa hiyo of course nguvu zangu na akili yangu kwa asilimia kubwa nimeiweka Singida Black Star. Kwa hiyo naamini nitakuwa katika sehemu ambayo kwa kiasi kikubwa nitakuwa na faraja au furaha kubwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini kama ambavyo umesema swali la pili kwamba huwa nazungumza vipi na wachezaji wenzangu, of course kuna vijana ambao wanachipukia hapo Singida Black Star, lakini wengine kama tayari ambao wameshapita katika klabu kubwa, of course waga tunazungumza kwa asilimia kubwa sana. Of course ni mchezo ambao ni mkubwa kwa kijana ambaye anachipukia, lakini kwa sisi masenior tunaona kama ni mchezo wa kawaida tu ambao unaweza kucheza na timu yoyote ile katika Premier League. Kwa hiyo fursa kubwa ni kwa wao vijana ambao wanachipukia, wakipata nafasi waonyeshe, kwa sababu ni nafasi kubwa wao kufika katika hiyo stage ambayo wanatakiwa kufika. Mimi naamini kitu kikubwa zaidi ni sisi wahusika wenyewe ndani ya pitch. Of course tunalifahamu hilo kwamba wao kwa asilimia kubwa wamekuwa ni wenyeji hapa. Sisi tumekuja kwa mara ya kwanza kama ni wenyeji, lakini kama wageni. Lakini kama ambavyo nimetangulia kusema, kikubwa sisi target yetu kubwa ni mchezo wenyewe ambao utakuwa ndani ya mchezo. Tunalifahamu wao ni wana washabiki waliokuwa wengi. Lakini sisi hatuwezi kuliaffect, hatuwezi kuaffectika kwa namna moja au mbili. Sisi target yetu kubwa ni kuchukua mchezo katika dakika 90, then tupate matokeo. Hicho ndio kitu kikubwa sana kwetu. Kwanza wanaosema wao tunaenda kushuka, hayo ni maoni yao, lakini sisi kama klabu target yetu kubwa kuendelea kubaki pale ambapo tupo. Lakini ni kuhakikishie tu kwamba hapo tulipo hatujabahatisha, nadhani ni michezo 8 mpaka hapo tulipo. Kwa hiyo naamini sisi kama wachezaji pale tulipokuepo kwetu sisi ndio motisha kubwa zaidi. Kwa sababu tunaamini kwamba tukiendelea kuwepo, basi tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinatupa hamasa kwa asilimia kubwa sana. Na niseme tu kwamba kitu kingine ambacho kinatupa hamasa ni namna ambavyo management yetu inatupa support, lakini pia technical bench ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo wao wanatuandaa vizuri, sisi kama wazaji tunahamasika, na kama ambavyo nimekwambia hatuteteleki kwa kitu chochote kile. Sisi tulipo pale hatujabahatisha, na ni kuhakikishia tutaendelea kuwepo mpaka Mungu pale atakaposema bwana sasa hapa panatosha, basi ndipo na sisi tutakapokuwa tumepaachia. Asante sana.